wanakitaka chama cha ODM kuondoa siasa kwenye bunge hilo, wakidai wanatatiza shughuli zao kama bunge la Kakamega. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Isongo, Mala Boniface Akosi, viongozi hao wanasema uongozi wa chama cha ODM umeingilia utendakazi wao kwenye bunge hilo kutokana na barua za kila mara kutokana na uongozi wa walio wengi kwenye bunge la kaunti ya Kakamega. Barasa kuu la chama cha ODM lilimuita gavana wa Kakamega Fernandez Barasa, spika wa bunge la Kakamega James Namanti na aliyekuwa kiongozi wa wengi Philip Maina kuhusu mzozo katika uongozi wa bunge la kaunti ya Kakamega. Kupitia kwa katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna, alisema watatu hao wamekuwa wakivuruga uamuzi wa chama hicho wa kumteua Geoffrey Ondiro kama kiongozi wa wengi na kuchukua nafasi ya Philip Maina kwenye bunge la kaunti ya Kakamega. So the assembly want to single out the name of the speaker of Kakamega County Assembly, that ODM as a party cannot purport to summon Speaker James Namathi to appear before them to answer questions. Elekeza mkono wa lawama kwa speaker wa bunge la ya Kakamega, akisema kuwa wangependa kumsummon kwenda kwenye chama ili kuzungumzia mambo ya uongozi kwenye bunge la Kakamega. Na tungependa tuambie Sifuna, seneta wa Nairobi, kwa wakati umefika lazima tukue na heshima kidogo. Inamaanisha ODM inataka kuran Kakamega County Assembly kama property ya chama. Na sisi wenye tuko katika assembly hatutakubali kuelekezwa vile ODM inatupeleka. Kuna tu njia moja ya kutoa speaker katika bunge, na hiyo njia tu ni impeachment. Sifuna amekuwa akiandika mabarua tangu akuwe SG wa ODM. Hakuna barua ambayo imefanya kitu. Na kama yeye anaona ako na nguvu sana, lete basi MCAs wenye anaona atoe Nairobi huko Bungoma, lete ajaze assembly ya Kakamega wa impeach speaker. Tuangazie taarifa nyingine. Shirika la Intersex Kenya Education Advocacy, IKEA, sasa limetaja kupinga vikali ukeketaji wa jinsia kwa watoto wenye hali ya jinsia mbili ili kuwaweka katika jinsia ya kiume au ya kike. Akizungumza katika hafla ya kuhamasisha jamii kuhusiana na watu hawa ambao